vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hii manyumba ambayo iko hapa, hii manyumba yote ni social housing. Ni nyumba nataka niwaeleze vile vile. Nyumba ambayo ni ya mabati, haina choo, haina maji, na hiyo nyumba haiwezi kuwa yako hata ulipe miaka miangapi. Lakini hapa sasa tutawapatia nafasi ya kuwa home owners. Nyinyi mtakuwa wenyeji hapa. Tunaelewana jameni? Na mbali na hii mradi ambayo inaendelea hapa, tuko na mradi phase 2 ambayo itaanza ndani ya siku 90 hapa Kibera. Nyumba zingine tunafanyia evaluation 1015 hapa kwenu hapa. Tunaanzisha project kama hii mara mbili ya hii ambayo iko hapa, nyumba 1015, na tunahitaji vijana zaidi ya 1015 wengine wakuje hapa wafanye kazi. Mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze vile vile. Ile nyumba ingine iko hapa, hiyo mahali kuna ekari 22. Pia na pale tumeweka enumerators, wana enumerate wale wanaishi pale, kwa sababu nia yetu ni kubadilisha hii Kibera. Hii Kibera itawacha kuwa slum, itakuwa estate. Nyinyi mnanielewa jameni? Hii Kibera itabadilika kuwa slum, itakuwa estate. Na hii ndio mpango tumeweka hapa. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana hapa Kibera, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Phase 2 inaanza hapa hivi karibuni. 15,000 units will be starting here shortly. Ndio vijana wengi wapate ajira na tubadilishe Kibera badala ya kuwa slum, iwe ni estate ambayo wananchi wanaweza kukaa. Hapa wacha niwaeleze. Hapa nyumba iko nyumba ya shilingi 1,300, iko nyumba ya rumbili iko na 2,400, na iko nyumba room 3 pamoja na jikoni, pamoja na choo, pamoja na bafu shilingi 6,200. Mimi nataka niwaambie kupitia hii mpango ya affordable housing tutabadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi nyumba tunayojenga kama hii ni nyumba 1,110 tayari ambazo zinaendelea kila sehemu ya Kenya. Awamu ya pili hapa Nairobi, mahali tumetoa wananchi pale mahali kulikuwa na mafuriko hivi karibuni, tunatangaza kandarasi ya nyumba 1040 ya social housing.
ndio hawa watu ambao walitoka kwa ile mahali ya river tuwapatie makao vile vile kwa sababu tuliwapatia pesa ya kuhama. Tayari katika hii mpango tuko na nyumba nusu milioni ambayo iko katika kila sehemu ya Kenya. Na tunataka tuendelee na hii mpango kwa sababu hivi ndivyo tutakavyobadilisha Kenya. Watu wa Langata mnakubali tuendelee na hii mradi? Mnasema tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hii mradi nione wale wanasema tuendelee. Basi hiyo ndio mpango. Hapa niko na governor wetu bwana Sakaja awasalimie. Nimepeana instructions za hizi. Contractor anakuja kutengeneza hiyo ball ile kwa hapa Undugu grounds. Unipatie siku saba tu contractor atakuwa hapa kutengeneza hiyo maji ili maji mpate. Sawa sawa. Aya, ya pili mavijana, mukitio hii kazi yenye rais anasema, tafadhali mujitokeze kufanya hiyo kazi. Sawa sawa. Juu kazi ni kazi. Tumekubaliana. Ya mwisho. Saizi rais, watoto wetu wanapata chakula kwa shule zao. Shule zetu zote sasa zimepata addition na county. Watoto 1,300 wanapata chakula kila siku. Zini viti. So hiyo mambo ya maji, wangapi wanataka maji? Wangapi wanataka maji? Contractor anakuja, nimeagiza Nairobi Water. Asanteni sana. Mungu awabariki. Vijana Vijana mjambo. Munauliza boho. Hello. Munauliza maji. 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 Maji, maji tutatengeneza. Unaelewa? Tutarudi tutengeneze maji. Vijana! Vijana! Sasa rais, watu hapa Undugu wanaomba kitu moja. Hiyo borehole itengenezwe. Borehole ndio vijana wanapata maji wakileta hapa kwa site. Hiyo peke yake. Hiyo mambo ya borehole Sakaja amesema tamaliza leo. Asante. Niko na mama wetu wa county, mama Basaris, mpigeni makofi jameni.